imamu wa msikiti wa Ilala, tunaye pia Sheikh Salim Hitimana, mufti wa nchi ya Rwanda, tunaye pia Sheikh Abdallah Ameris Haga kutoka Ilala Bungoni, tunaye ndugu yetu Mahsin Salim kutoka Ilala Bungoni, na mwisho kabisa Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, imamu wa msikiti wa Mtoro. Hivi sasa ni nafasi ya mshiriki wa tisa, jina lake ni Abdu Mumin Belem kutoka katika nchi ya Burkina Faso, umri wake ni miaka 20. Alama yatikum almutasabi rakamu tasi ismuhu Abdu Mumin Belem, umruhu 20 sana, min daulati Burkina Faso. Tayari mekwisha panda katika stage. Ita ilasa alasi. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان يا ورفعناه مكانا.